Haujambo mwanafunzi wa gredi ya kwanza. Natumai uko mzima na uko tayari kwenye somo letu la kawaida la Kiswahili ambalo leo tutaweza kusoma hadithi. Hadithi ambayo inahusu maisha ya Bahati Majaliwa. Hadithi njoo. Hapo zamani za kale inaelezwa kuwa Bahati Majaliwa alizaliwa Jumatatu. Akabatizwa Jumanne. Akafunga ndoa siku ya Jumatano. Siku ya Alhamisi, Bahati Majaliwa alikuwa mgonjwa. Akatibiwa siku ya Ijumaa. Akafa siku ya Jumamosi. Na akazikwa siku ya Jumapili. Hayo ndiyo yaliyokuwa maisha mafupi ya Bahati Majaliwa. Pole sana Bahati, hadithi yangu imeishia hapo. Kwa hivyo tumeweza kuelezwa maisha mafupi. Mtoto ambaye anaitwa Bahati Majaliwa aliweza kuwa na maisha mafupi. Na tumeweza kuelezwa maisha hayo yalivyokuwa. Kumbuka hadithi hii ni ya zama za kale. Manake tumeanza kwamba hapo zamani za kale. Hivyo seza kufahamu mpangilio wa maisha hayo ya Bahati Majaliwa. Na tukianza na kuzaliwa, tumeeleza kwamba Bahati Majaliwa alizaliwa Jumatatu. Alizaliwa siku ya Jumatatu. Kisha, akabatizwa siku ya Jumanne. Batizwa siku ya Jumanne. Kisha tumeelezwa kwamba akafunga ndoa aliweza kufunga ndoa siku ya Jumatano. Kufunga ndoa kumbuka ni hali ya kuoa ama kupata jiko ama akaweza kufanya harusi yake siku ya Jumatano. Akagonjeka siku ya Alhamisi. Aligonjeka siku ya Alhamisi. Kisha akatibiwa siku ya Ijumaa. Akaweza kupata matibabu siku ya Ijumaa. Na siku ya Jumamosi ni siku ambayo alifanya nini? Alifariki. Kwa hivyo tutasema akafa siku ya Jumamosi. Kisha tumeelezwa kwamba akazikwa siku ya Jumapili. Tutaweza kurejelea. Bahati Majaliwa alizaliwa Jumatatu. Akabatizwa siku ya Jumanne. Akafunga ndoa siku ya Jumatano. Akagonjeka akawa mgonjwa siku ya Alhamisi. Mwishowe akatibiwa siku ya Ijumaa. Kisha akafa siku ya Jumamosi na kuzikwa siku ya Jumapili. Kweli maisha haya ya Bahati Majaliwa yalikuwa mafupi sana. Manake yalidumu kwa siku 7. Kumbuka hapa awali nilikuelezea kwamba wiki ina siku 7. Kwa hivyo Bahati Majaliwa aliweza kuishi kwa muda wa wiki 1. Aliishi kwa muda wa wiki
moja. Manake nasema alieza kuishi kwa wiki moja, manake ilikuwa ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku saba. Kumbuka siku saba huwa zinatupa wiki moja. Kwa hivyo tutaweza vile vile kuelewa maisha haya ambayo yameelezwa kuanzia kwenye aya ya kwanza pale mwanzoni mwa hadithi. Tutaweza kuelewa mwanzoni mwa hadithi ilitueleza nini. Pale katikati, fika katikati ya hadithi nini kinachotokea. Na pale mwishoni vile vile tutaweza kueleza ni nini kinachotokea. Kwa hivyo tutaweza kupata mwanzo wa hadithi. Mwanzo wa hadithi tumeweza kuelezewa kuzaliwa na kubatizwa kwa Bahati Majaliwa. Kuzaliwa na kubatizwa kwa Bahati Majaliwa. Kisha nini kinatokea katikati mwa hadithi? Katikati mwa hadithi. Pale katikati mwa hadithi tumeweza kuelezewa kwamba Bahati Majaliwa aliweza kufunga ndoa. Vile vile tumeelezewa kwamba aliweza kugonjeka na baadaye akaenda kupata matibabu. Kwa hivyo ya kwanza ni kufunga ndoa. Ya pili ni kugonjeka. Na ya tatu kutibiwa. Pale katikati mwa hadithi tumeweza kutambua ya kwamba Bahati Majaliwa aliweza kufunga ndoa, vile vile akagonjeka na vile vile akaweza kupata matibabu. Kisha mwisho wa hadithi, nini kinachotokea mwisho wa hadithi? Mwisho wa hadithi unazungumzia kufa na kuzikwa kwa Bahati Majaliwa. Kufa kisha kuzikwa. Kufa kuzikwa. Na vile vile mwandishi ameweza kumsikitikia Majaliwa. Ameweza kumsikitikia Bahati Majaliwa na kumpa pole. Kwa hivyo mwandishi kumpa pole. Mwandishi ameweza kumpa pole Bahati Majaliwa, kwa maana yake ameweza kumsikitikia ama ameweza kumwonea huruma. Kwa hivyo natumai tumeweza kuelewa hadithi hii inapozungumzia maisha mafupi ya Bahati Majaliwa. Kwani maisha yale yalikuwa mafupi zaidi, manake tumeelewesha kwamba aliweza kuishi kwa siku saba kuanzia Jumatatu, kisha akafa na akazikwa siku ya Jumapili. Nami ningependa tuweze kupata zoezi letu la leo. Zoezi letu la leo utaweza kupanga kila siku kufanya kazi moja moja ambazo nitaweza kukuandikia pale. Utapanga kazi ambayo utafanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Utaweza kupanga kulingana na siku ambayo wewe unaona itakufaa. Panga kila siku kufanya kazi moja nyumbani. Panga kila siku kufanya
moja. Wale, nyumbani. Kazi ya kwanza, tunakufagia. Je, utafagia siku gani? Kufagia. Kisha ya pili, kuna kupanga vyombo. Kupanga vyombo. Utaandika siku ambayo utaweza kupanga vyombo. Tatu, kuanua nguo. Kuanua nguo. Nne, kupanga nguo zako. Kupanga nguo zako. Kisha ya tano, kufua nguo. Sita, kuteka maji. Nayo ya saba, kuosha vyombo. Utaweza kupanga kila siku moja. Kumbuka wiki na siku saba, kwa hivyo una vitu saba ambavyo utaweza kufanya kwa siku saba. Na kufikia pale basi, kwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza na tukasoma hadithi ambayo inahusu maisha mafupi ya Bahati Majaliwa. Asante sana kwa wakati wako. Asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.